Pulang malam gue di Madiana malam besok. Hah? Ah. Malam bacari. Orang udah disuruh nanti kita sana sama demo bro. Sama ini orang. Kau sini bukan balik so apa cuma dia mau asbu ini. Kau sini orang baki orang. Itu orang pasti orang pasti saja gigi. So gua pasti saja gigi. Itu orang baca madem. Ada yang ya. Ah, wait. Kamu jawab. Boleh. Napa kamu jawab? Kamu jawab saya ibu. Oh, nampak jangan ada gede. Kamu jawab saya ibu. Kamu balik mana? Kamu tidak pilih. Kamu tidak pilih. Ah, mana tu? Jangan. Dia balik. Oh, di sini. Baca nana. Baca. Kamu nak apa? Kamu juga. Janine. Si bodabona. Si Janisha. Wala jitu. Yani kwa uzuri ulio nao mimi napaswa nikupee pesa. Kama asante na pongezi. Sijana, kila napokuuliza na wewe. Hata ile kwa ile pale. Anakusajilia na saa kunipigia na kutoka shule na hapo kwenye mama. Sawa. Asante kwa hili. Mariam hapa mpapenda. Ya, imewapenda. Sasa sikiliza. Ukiwa na watu kama sisi Mission Town Town ya. Taishi maisha mazuri. Sikufichi. Nakupenda sana Anika. Yaani zewe nikitazama sura yako nagundua uzuri uliojificha ndani yako. Bana na kwaje zo? Fresh niambie. Niambie sio tena. Fresh? Shwari. Kama kawaida. Mambo yanaendaje? Bana poa. Karibu. Asante. Sikiliza nataka chipsi ya kulete. Mbele ni chipsi kama. Chipsikavu? Chipsikavu tu? Ndiyo. Kusaya kima yae. Hala galama, sunajua digidigi polini. Nakuolia na galama kama wajuzi. Na wewe. Uche chipsikavu, pinisi isike kwa. Chipsikavu mbili kwa hiyo, wase. Bro, anataka chipsikavu na mi chipsikavu, mbona jamu kumeusi? Mimi kajua kama juzi unapendelea toka kuku mapaja kwa nini shangaa chipsikavu. Hivi mwanangu umekaa hapa kwa ajili ya unafiki au umekuja hapa kwa ajili ya kuhudumia watu? Kawaida. Ya sio tuna na wewe usio. Sikize mwanangu, mimi sipendi shobo mimi. Sawa, hizo katalogi zenu za kinyume msiniletee. Nimekaa na dogo janja alafu unaanza kuleta mambo meusi. Haina noma. Sikize mwanangu. Tutetea chipsikavu mshindo tuombe tuondoke. Haina noma na kuletea chipsikavu. Umekaa na unapiga zima tumbo kwa sababu ya umbea tu. Au hizo posho za kudoa doa vipi hapa? Hapo Mr. Kimazoea na matakataka.
Sana na unajua yani nakaa naye mtaani pale sasa atakufanya nijua sana. Tunaelewa bwana. Yaani kifupi hakuna kitu ambacho nafurahi kama nikiwa mwanzangu katika kosi yangu. Anapata furaha. Yaani wewe usiniogope. Muda wote ukiwa na mimi wewe sema nini ambacho unataka. Sawa, umetaka simu. Si nimekupa? Nini unachotaka? Haji watu tukona stani zetu na watu wetu. Sema nina nika. Kikori weni mzuri. Kikori weni mzuri. Kuna nana pigi mkeo ni. Pigeo mkeo. Hanifa mina mtu. Mwena mkule mkani. Mini kusi. Mkeo. Ata tusumbu watu. Kwa hiyo mke wangu, uje mimi na boda boda zangu mimi. Nimewapa boda boda wengine waletee sasa. Sasa utoka jana nisumbua wapi kipiki sio imekufa shoka hapo. Sasa hapa mjini aliwa mizigo. Hizo ziende Kimara huko. Pokea usikilize. Sawa. Tuendea mambo yetu. Au vipi? Wewe awe ndogo. Bro tuletee chips basi moto na mambo meusi na wewe. Tunakuja mzee dakika moja. Sameane. Acha na watu kama hapo na simu naweza kusema. Kwa hiyo sasa msamaha kwa kuchelewesha. Apo fresh. Apo fresh. Soda bibi yangu. Soda gani? Mimi. Leta mimi na nyoshi kama hiyo. Nyoshi. Kanisa. Na akili wewe. Huyu si mtoto wa shule. Tena umekuja naye kwa amevaa nguo za shule. Sasa unataka mimi nifanye nini? Unataka nifanyaje? Nisikilize bwana. Mimi nimekuja hapa nimeacha guest kibao. Alafu nimekuja hapa kwa sababu wewe ni mwanangu, Brigadia Esther. Mimi show zangu kibao nazipiga hapa. Alafu unanifichia siri na nikabaria roho, au vipi? Sasa mimi nakuja na dogo hapa fanya kwa mambo meusi yo. Mtoto wa shule, mtoto wa shule inakuhusu. Inakuhusu? Sikia bwana. Mimi nifanye mpango na pata room nifanye mambo. Sheria za kazi haziruhusu kuingia mtoto wa shule katika guest. Kwani umeingiza darasa, umeingiza shule, umeingiza wanafunzi hapa? Eh? Sikia bwana, mimi sitembei na shule wala sitembei na serikali. Mimi natembea na hivyo. Mambo ya shule akiwa shule. Sawa bwana. Akiwa mtaani waone tunakulaga. So sinetema mambo mengi mwanangu. Sikia, udogo kashakula chips pale. Nishamulia soda. Atachukua la yangu. Kama ndizi mwanangu kula utamu kulambana. Na nena babu, nifunganye pango nikipata chumba mwanangu mimi nikale vitu vyangu taratibu. Ni mtano. Sikia. Nimechalala mwanangu. Sina kitu hata mke wangu uko nyumbani kusije mwacha shughuli. Kwa 15. Zuia mwanangu, 5 hiyo lumu, 10 kata mdomo wako. Nifanyie mpango mimi niletee udogo mimi nisalaulishe. Sawa. Ingia chumba namba 2. Kutishie basi. Mlango wa bwana.
Kaburi yako mwangu. Baya. Baya? Baya, sasa chukerewa nini hapa? Baba yake nini? Mimi nahisi njaa. Vipi bwana? Unajifanya maarifa yote hapa? Sasa mwangu, umeenda kwa kuanzia asubuhi. Ujinechea hata mimi. Alafu na kama unaviona aliao. Pia nakupigia simu, haupokei. Maana yake nini? Yaani hilo ndo tatizo la wanawake wa Dar es Salaam. Yaani mnaongea vitu ambavyo hata mfikirii. Au kwa sababu ndio huyo mwalimu wenu kipofu? Yaani laiti ungelijua nini kilichonikuta. Ungeanza kunipole na sio kuanza kuongea ongea hivi. Ah, umepatwa na nini? Wewe unafahamu kama leseni yangu pikipiki imeisha? Nafahamu hiyo ndio. Basi leo wakati natoka tukiingia barabarani. Nakutana na Tigo hawa. Kimbilingi za kukimbizana akanitia mbaroni. Wakati unanipigia simu, nilikuwa stabei polisi. Na kibaya zaidi simu yangu ilikuwa mikononi mwa askari. Wao ndio walikuwa wakipiga na kupokea simu zote. Sasa ungelikuwa onge pale. Ungelikuwa onge fanya nini? Au mimi ningefanya nini? Ningefanya nini nakuuliza? Alafu badala yake nakuja nyumbani, unaanza kuniambia maneno yako meusi. Pole. Sasa ngoja niende kwa mangi nikakupe unga nusu. Nje usongo wetu tumalizie na ile dagaa jana. Lakini nafanya maarifa unayo. Wani. Saa ngapi sasa hivi? Saa 11. Saa 11. Kwa hiyo huo ndio muda kurudi shule. Hivi, ndangia saa 8 wewe ndo unatoka. Saa 8 mpaka saa 11. Masaa mangapi yamepita? Anifa unatafuta nini wewe? Basi ngesikiliza mimi kidogo nikwambie. Haya, ongea nisikilize ukuuzwa. Sio kuuzi mama. Leo huko nilipotoka huko nilipotoka shule tu nikapita sehemu zangu zile. Gala mshaa baba nimeliona na nimekutana nalo. We. Una kwanza. Mta gala mshaa leo mwani ingesima mama leo nita fly lakini nafika hapa unaongea. Ungea sasa nitukane kama kutukana mwanzo. Sasa unaongea nini tena kwenye hela unaongea nitaongea nini sasa hapa? Yenzi kwanza hii hapa. Hii ya kwa mpe. Kwanza ni ibusu kwanza. Msimbazi huo. Msimbazi mwanangu. Na hiyo shingaga? Kuna yutano tu mbaki mwana. Yutano kwa kwa. Wea nifa wewe. Zote za kwako. Sasa mama za nani? Umeniza mtita kwa nifa yini duniani. Hey. Wea umeniza umenilea nimekuwa. Sasa hivi za miangu na usha zeka za mimi kulenga. Sasa nifa ya doma. Yaani vitu yote unavyofanya hapa mimi ndio umenikosha. Yaani huu mchezo wa pesa huu mimi ndio nauotaka. Dongo mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho mwanangu, sasa nikwambie kitu. Huyo aliyokupa usimwache. Alafu kingine sio huyo tu. Kila unayemwona wewe kula vichwa, kula vichwa, lete pesa hapa nyumbani. Unapata huko unaletea tunahesabu. Yaani hilo mimi nitakupenda. Yaani hali hii mtoto mmoja nachezea Msimbazi mimi jamani. Mama alifa mimi. Yaani wewe kama siku ikitokea atakama shule hujaenda sawa tu. Wewe lete hela hapa nyumbani. Mimi sasa hivi tunakula vichwa. Vichwa, vichwa mwanzo mwisho. Vichwa, chukua hela lete.
Sawa. Sawa. Ni kama lishe ngonda. Ah, nenda mwanangu sio kwa mihela hii. Ngoja ngoja. Wewe nenda tu ya belish. Ha. Yaani ningepata watoto hawa watatu wa kike, mimi nakwambia raha tupu. Ni kazi ya kunywa, kulala. Kunywa, kulala, kula. Raha gani nataka mimi? Watoto kama yaani mmoja tu hivi, mmoja tu. Kwanza mtaro wa shenzi tu. Sio jali, mimi nisho mkisu. Basa mabwana wa pesa zao, mina kunywa pombe, kandika ulapu mwanzo mwisho. Uli mtaro pumbavu, mia nipatili, mina pesa, na pesa nyingi. Na wali ya pesa mimi, pesa. Mtaro mzuri, mtaro. Jeni mjingo, mjinga mbabu zao. Afena, najani mjingo, najani. Sikia mimi. Kwa masikia mungu, sina. Sina kukwafi na mtu masikia mungu. Mimi yako, naweza mkulala saizi. Na si mjali mpuzo hote yako. Kwa wengi tu anga, wanaangia mimi. Masikia mungu, sina kashida mtu. Wana kwa angi yako, sababu mwanangu anaela. Anapata mabwana mungu feza.
Hiyo ndo tabia yake. Nimechoka hata kuongea bado. Sio hata nitumie lugha gani nielewe. Anachokifanya shemeji ni kuhatarisha maisha yake. Maana anayetembea naye ni mwanafunzi. Niheri kuhatarisha maisha yake kuliko kuhatarisha maisha ya binti. Una maana gani? Haina haja ya kuficha dada. Mimi na mume wangu tunaishi nimeambukiza virusi vya ukimwi. Ukimwi? Ndiyo. Na mbaya zaidi, Stuart ameacha kutumia dozi yake ya ARV kwa muda mrefu sasa. Mbona shemeji ni mkatili kiasi hiki? Anataka kumuua mtoto wa watu kwa kuzamilia kweli? Huko unamjua mzazi wa binti dada. Na kwamba sema naye. Wewe ongea na shemeji. Sidhani kama Stuart atamuelewa. Dada naomba kidogo. Sawa. Acha. Mama. Hanifa ni binti mdogo kama mimi. Anahitaji malezi kutoka kwa wazazi wake ili kufikia malengo yake. Pamoja na hayo mama, Hanifa anatembea na shemeji yangu ambaye ameathirika, anaishi na virusi vya ukimwi. Hivi muda wote napoteza hapa, kumbe naongea na Taira Mwehu kabisa. Muda unaonipotezea hapa mimi, saizi ningekuwa nimekunywa pombe mpaka basi, yani mpaka nimeoga. Unanipotezea muda unaniambia mambo ya kupumbavu kama hayo. Hivi wewe inakuhusu nini? Eh? Kwani hiyo unasema mtaa huu, ukimwona mtu tu kavaa dira jipya basi maneno. Ukimwona Hanifa kavaa hata hata begi nzuri la shule maneno. Wewe inakuhusu nini? Mama, shika adabu yako. Mama kona? Mimi sio mama yako. Hivi unaona mama yako anafanana na mimi? Eh? Alafu, mbona anafanana na Hanifa? Hanifa mwanangu mweupe kaenda hewani. Hanifa mzuri. Mtoto mtoto angalia anabadilisha madanga. Wewe mama, mimi mwanangu wewe. Mtoto kama wewe upo? Umenisikia vizuri? Mama tafadhali. Usimtumie binti yako kwa maslahi yako binafsi. Wewe inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini? Ulinisaidia kuzaa? Jilene na wewe leba. Oi. Marahaba. Vipi? Hamna kitu. Vipi? Huyo ndo shemeji yangu anaitwa kula kabao. Nastahili pongezi kwa hiyo. Maendeleo yako na mtoto yanaendelea vizuri. Endelea kutumia dozi ya ARV ili kumkinga mtoto dhidi ya maambukizi. Nashukuru daktari. Sasa shauri na sana. Lakini tatizo lipo kwa mume wako. Hahudhurii kliniki. Sioni akikupa ushirikiano hata wewe pia. Why? Sipi nisemeni daktari. Lakini Stuart amekuwa mkaidi sana kuzilea kliniki. Na hata hiyo dozi hiyo haitumii kabisa. Anachezea maisha yake. Na kwa kufanya hivi, yuko hatarini kupata maambukizi mapya. Anyway, fanya suko. Sawa.
Sasa umetoka hapo ufaidisha nani? Umetoka ufaidisha nani? Huyu hayupo, huyu hayupo, hao uko wapi? Watu wote wapo kazini sasa hivi. Tunda sikilize. Usinipande kichwani. Mimi na wewe nani mwanaume mdani? Wewe. Sasa kwa nini ninavyotaka haki yangu kama mume unaanza kunipa masharti? Twende ndani nataka. Sikiza nikwambie Stuart. Umeacha kutumia vidonge vyako vya ARV muda mrefu sana. Na mambo unayofanya huko nje yote najua. Kwa hiyo nakwambiaje? Twende kliniki tukapime. Ili nijue mimi na wewe tuko katika hali gani sasa hivi. Ili tusipate maambukizi mapya. Tumlinde mtoto. Aha. Kondo ujinga wanakwambia madaktari wako. Mtoto kiguu na njia kliniki. Kliniki. Hey, ARV. Sikiliza. Mimi situmia ARV. Nimekufa. Nimekufa. Nisikilize tunda. Usinipigisha kelele. Nimekwambia mimi nahitaji. Naomba ingia ndani unisaidie kama mume wako. Sikupi. Ah, madaktari wako sahihi ndio maana akatuambia hivyo. Tunda mimi nimfuate nani? Wewe ndio mke wangu, nimfuate nani? Jamani sitaki. Unafikiri mambo yako unaofanya uko nje siyajui? Sasa mbona unachanganya? Kwa nani nani ambaye yuko mimi na tunaambukiza ukimwi? Nikapime kama. Nikapime nini? Hata kama tujue afya yetu. Usinipande kichwani tunda. Sawa. Nimekwambia ingia ndani mimi nataka. Sitaki. Tunda usinizingue. Usinizingue. Kama hao madaktari wako wanakupa vichaa, tumlinde mtoto, tumlinde mtoto. Maambukizi mapya unajua wewe? Ni sahihi. Nani alikudanganya? Sikiliza baba. Nimekwambia ingia ndani. Nimekwambia sitaki. Tunda nitakufanya vibaya. Ingia ndani nataka. Usinisumbue. Tunda. Tunda. Sitaki niache. Sasa nikuache vipi? Mama niache. Sasa nikuache nini? Unajua nywele angalia zinavyonyonyoka. Mimi na bado naachangaa nini vipi? Mama usiniache, nywele si zangu. Ah, sasa mama mchonyo unafanya kitu gani kichwani? Sasa kwa nini unakuwa mkali hivyo? Hivi siku ngapi leo nakaa nyumbani mimi siendi kirabuni? Unafikiri najisikia raha mimi ninapokaa sijili pombe, unajisikia raha na kuguza wewe. Alafu wewe mwenyewe unaweza kuniletea ukali. Nitakuacha. Niache nisio kwamba usishike nywele zangu, usishike zako. Ugonjwa gani mkali? Na maana ugonjwa umekuja kwenye akili sasa hivi. Manyoya haya, hebu angalia anavyonyonyoka mimi na kwangu. Zangu ndio niache. He? Kwa ukali wangu. Kwa ukali huo nakuacha hapo. Ndio niache. Ah, yeye kwa mkali. Kwa mkali. Nimeanza tena. Mama! Mama!
Eh, unasemaje? Unasemaje? Oho. Ishakuwa taabu sasa tena. Ah. Sasa mapema hii tunaanza kusumbuana hivi jamani. Usiku tutakesha leo. Pole sana Masa. Msalaba huu huna wa kumtuzia. Inakubidi ubebe. Asante sana dokta. Vipi lakini kuhusu hali ya dada yangu? Inaendeleaje? Hali yake inaendelea vizuri. Ila tuligundua mtoto amefia tumboni. Kutokana kishindo kizito na mshtuko aliopata alipokuwa tumboni. Maskini dada yangu. Ila jopo la madaktari tumejitahidi kadri tulizazo. Tunamsafisha na kumsaidia vile inavyowezekana. Iko sawa tu. Na vipi kuhusu hali ya shemeji? Naye anaendeleaje? Kuhusu Stuart, kikweli yake ni mbaya sana. Mbali na majeraha aliyoyapata, tuligundua kinga zake za mwili zimeshambuliwa sana. Stuart aliacha dozi ya ARV kwa muda mrefu sana. Na alikuwa mtu anayeendekeza ngono zembe wakati wote. Hivyo ilimpelekea kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Maambukizi mapya? Ndio. Tusubiri kudra za Mwenyezi Mungu. Yote inaweza kutokea. Unaweza kwenda kumwona dada yako. Asante sana dokta. Pole sana dada. Kwa matatizo aliyokufika. Asante dada. Na kuhusu mwanao, Mungu ametoa, Mungu alileta na Mungu ametoa. Atakuletea mwingine. Kwa hiyo usifikirie sana kuhusu hilo. Sawa dada. Hali ya shemeji sio nzuri sana. Kwani sote mumia sana? Ndiyo. Maana daktari amesema CD4 zake zimeshuka sana. Ila usijali. Amesema atakuwa sawa. Madaktari wameniambia unatakiwa ule chakula kizuri cha kujenga mwili, kuongeza nguvu. Kwanza nikapandalie ndizi. Sijui kuna pendekeza na kitu gani kingine niongezee. Changanya na viazi. Sijali. Acha nikapandalie. Yes, sawa. Haya, sikapoe. Pole sana mama. Asante daktari. Uko tayari kwa mama? Yule mtoto? Mimi na tulivu tayari. Vipi kama ukiambiwa Hanifa hana maambukizi ya virusi vya ukimwi? Nitafurahi sana. Na ukiambiwa ni Mwafrika? Sasa hapo amepata kwa sababu yule ni mwanafunzi, alafu bado mdogo Hanifa. Hawezi kupata maambukizi hata siku moja, haiwezekani. Inabidi uwe tayari kupokea majibu ya aina zote. Kwa sababu hivi ni vipimo. Na virusi vinaweza kutokea, virusi vinaweza kuja. Vipimo vinaonyesha Hanifa ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hapana. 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 Na majibu dokta, haiwezekani. Dokta, haiwezekani kabisa kwa sababu Hanifa wewe ni bado mdogo, afu ni mwanafunzi. Atapata wapi maambukizi dokta? Hapana. Unaongea na vipimo vyenu kweli? Unaongea navyo? Hapana. Mama Hanifa, maambukizi ya virusi vya ukimwi yanaweza kupatikana kwa njia nyingi sana. Yanaweza akapata kwenye vitu vya mchakato. Anaweza akayapata katika ngono, ngono zembe. Lakini pia wapo wengine wanazaliwa navyo. Hivyo umri wake si tatizo ya kupata maambukizi ya virusi. Inabidi akubaliane na hali yake.
lakini pia wewe ni mtu unataka usimame imara kwa ajili yako sasa, ili aweze kuanza kliniki mapema na kufuata ushauri mtamu. Ndio dacha. Kumbuka kudumisha matumizi sahihi ya dozi ya ARV. Daktari alisema hali yake ni mbaya sana. Hivyo tusubiri kudura za Mwenyezi Mungu. Maskini mwana wangu. Mimi nilimkanya sana, lakini nakutaka hata kunisikia. Ni kweli hata daktari alisema kuacha kutumia dozi zake ndio kumechangia kushuka kwa CD4 zake kwa haraka na mwili wake kupata maambukizi mapya. Hilo nilijua kwa litatokea. Haya, ngoja tuone hizo kudra za Mwenyezi Mungu. Acha nikakuandalia chakula. Napendelea ule chakula gani kwa leo? Naamu ugali na matembele chukuchuku. Eee, na wewe na matembele. Basi acha nikakuandalia. Nilipogundua nimepata maambukizi ya HIV kupitia kwako, nilianza dozi ya ARV haraka sana. Kikubwa ni kukubaliana na hali yako. Anza kutumia dozi ya ARV ili kudumisha kinga ya mwili wako. Nimekuelewa sana Fanuel. Naomba nikuombe radhi kwa maambukizi yaliyokusambazia. Ni makosa yetu sote. Ni tamaa tu zilizopelekea kufanya ngono uzembe. Sawa. Mimi nitatumia dawa zangu kama nilivyoshauriwa na wataalamu wa afya. Naomba na wewe utumie dawa zako. Uzingatie, sawa? Mimi nazingatia sana. Maana najali afya yangu. Yuko la nini? Kumbuka utakiwi kuwaza sana ili kulinda afya yako. Lakini dada, nilimpenda sana mwalimu mume wangu. Sawa,
Kwa sasa unatakiwa kulinda afya yako kwa kula vizuri, kufanya mazoezi na kudumisha matumizi sahihi ya vidonge vya ARV. Usijali dada, nipata elimu ya kutosha kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi, na ninakuahidi nitakuwa balozi wa kweli kwa jamii inayonizunguka. Sawa, acha mimi nikuache. Sawa dada, simama na mimi kudumisha matumizi sahihi ya dozi za ARV. Paza sauti yako, Tanzania bila ukimwi inawezekana.